Wewe my friend, wewe leta mtoto wako huyo George Ruto. Tumunyonge sasa tukupe 2 milioni ama ulete ukiwete wako. Kuna mtoto wako ulizalishiwa. Mtoto ulipigiwa maji akazaliwa mtoto wako msichana anafanya tap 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 tap. Akuje tumue, tumtobe na tukulipe 2 milioni. Wewe utasikia aje? Je, kuna kitu viongozi hawajakiona ambacho Wakenya wa kawaida tayari wamekiona? Na je, sauti hizi ni hasira za muda mfupi au ni ishara kwamba nchi imeingia katika sura mpya ya kisiasa? Manake baada ya maandamano ya Gen Z, kila siku kuna video mpya inayotikisa Kenya. Vijana wanazungumza bila uoga, viongozi wanaonya hadharani, manusura wa utekaji wanaeleza mateso yao, na hata baadhi ya viongozi wa kisiasa wanaanza kutoa kauli ambazo miaka chache iliyopita isingewezekana. Leo hatutajadili tetesi tu, bali tutapitia video 5 ambazo zimezua mjadala mkubwa nchini Kenya. Na mwisho wa video hii jiulize mwenyewe, je, hizi ni video za kawaida au zinaonyesha mwelekeo mpya wa taifa la Kenya? Tuanze na video ambayo imeibua hisia kali mitandaoni. Katika video hii, kijana mmoja Gen Z alitoa mfano uliowashtua wengi. Alikuwa akijadili swala la fidia kwa waathirika wa maandamano, lakini akauliza swali lililozua mjadala mkubwa. Kauli yake iliwagawa Wakenya. Wapo walioona ni mfano wa kuonyesha ukubwa wa maumivu ya waliopoteza wapendo wao, huku wengine wakisema maneno hayo yalikuwa makali kupita kiasi. Lakini jambo moja lilikuwa wazi, ni kwamba hasira bado haijapungua mitaani. Yes. Thank you so very much. One time. Sasa nasikia Kasongo naambia wote wanawapatia 2 milioni after mtoto wako amekufa. Wewe my friend, wewe leta mtoto wako huyo George Ruto. Tumunyonge sasa tukupe 2 milioni ama ulete ukiwete wako. Kuna mtoto wako ulizalishiwa. Mtoto ulipigiwa maji akazaliwa mtoto wako msichana anafanya tap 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 tap. Akuje tumue, tumtobe na tukulipe 2 milioni. Wewe utasikia aje? Wewe nakwambia my friend, sasa hii siku zimebaki kidogo, uende Sogoi, Makende. Na wakati vijana wakitoa hisia zao, upande wa viongozi wa kisiasa nao ukaanza kutoa tahadhari. Katika video inayofuata, Seneta Seki alielekeza ujumbe kwa waziri wa usalama Kipchumba Murkomen. Kauli hii imeongeza mjadala kuhusu namna serikali inapaswa kushughulikia tofauti za kisiasa bila kuongeza mvutano. Tafadhali Murkomen, usijaribu kusubutu kushika Rigiji. Sababu kushika Rigiji itakuwa mbaya zaidi. Na kuomba usiende hiyo direction. Wewe peleka tu mambo yako polepole vile unavyotupeleka kwa interior, lakini usiende hiyo laini, kwa sababu ukienda hiyo laini mambo itakuwa mbaya. We just cautioning you, na hiyo si siasa, ni advice. Wewe ni kijana mdogo, ni mdogo kwangu, and watu wazee lazima wa advise vijana. Ama namna gani? Ndio hiyo tu. Mchungaji, hiyo si siasa, hiyo ni advice. That is an advice. Lakini huo haukuwa ujumbe pekee uliomlenga waziri Kipchumba Murkomen. Katika video nyingine iliyosambaa kwa kasi, msichana mmoja Gen Z naye alimzungumzia Murkomen moja kwa moja. Kauli hii iliwafanya wengi kuendelea kujadili nafasi ya vyombo vya usalama katika maandamano na namna wananchi wanavyoviona kwa sasa. Murkomen, Douglas Kanja na Masengeri, naongea na nyinyi. Mnisikiza kwa makini. Nimesema hivi, maandamano next, mtutumie wanajeshi. Tunataka wanajeshi, hao wenye mmeficha ndo tunataka. Wenye wajazoea kuona jua, wenye wajazoea kuona madem, wenye wanajua kienda vita si lazima warudi. Hata sisi tunajua tukienda maandamano si lazima turudi. Tumechoka kupimana nguvu na polisi. Tumechoka. Inawezekanaje siku ya maandamano polisi wanafika saa 12 hata kabla tujafika tunapata kama wamejipanga sijui kama ni woga ama ni nini, na wanaanza kufiatua risasi na wengine hata washukagi hizo gari zao hawashukagi. Tukiwakaribia dereva na kurumisha gari tunashinda tukikimbizana wanaenda ikona na sisi ikona hivyo kutoka asubuhi hadi jioni na wengine tukiwakaribia sana na mawe wanatokaga siaka wakisemaga yes sir mkubwa amesema hivyo ndivyo wako si mimi ninakwambia na wengine kwanza polisi mademu wakali sana, wanatuangalia vibaya sana na uliwaambia kituona wanatupiga risasi za miguu. Sasa sipo wanafanya hao wakitushika wanatugonga miguu, wanatuambia twende. Sasa tutakaa hivyo hao ndio ulitoa courage wakuja watulinde sijui kama ni woga ni nini. Na kama huniamini Murkomen, kama huniamini ambia polisi wote Kenya wakuje twende draw. Waambie wakuje twende draw wakuje na risasi na sisi tukuje na mawe. Wanarusha risasi mawe. Tuone nani atashinda.
mwingine ni nani? Wewe ngoja utaona, kama uniamini utaona maajabu. Si mimi ninakwambia. Si mimi ninakwambia. Ni mimi nakwambia. Kwanza nilikuwa nimeongea na Douglas Kanja, akaniambia hiyo maneno ataangalia. Sasa nishangaa sana anatutumia watu wa NYS. Sasa watu wa NYS hiyo ni nini sasa? Hiyo ni nini sasa? Anataka tumalize watoto wenyewe na mawe. Anataka tumalize watoto wenyewe na mawe. Si mimi ninakwambia. Si mimi nakwambia. Hivyo. Na nimeenda na tuko wengi. Simuona hapa. Simuona. Tuko wengi. Lakini nyuma ya kauli hizi zote kuna watu ambao wanasema walipitia mateso makubwa. Hii ndio sehemu ambayo wengi waliiona ni ya kusikitisha zaidi. Wakiwa vitandani hospitalini, manusura hao walieleza walichodai kupitia baada ya kukamatwa. Walisimulia mateso, hofu na unyanyasaji waliodai kuupata. Video hizi zimeibua maswali mengi kuhusu haki za kibinadamu na namna matukio hayo yanapaswa kuchunguzwa. Ndani wakituambia tukae chini, wakanitupa kwa lori, and then there is this one masked cop aliniharass kwa sana, kanipika huko. Alikuwa masked, siwezi mjua, alikuwa ni civilian. Huyo askari mmoja alikuwa anapiga jamaa anaitwa tunamuita Kenyatta, anafana na Mzee Jomo Kenyatta, alikuwa anapigwa hapo. Sasa tukasema hapana, umempiga kutosha bwana, hebu muache sasa. They allege being driven for hours inside a police truck before being dropped in an unfamiliar locations. Ikafika place sijui ni side ya Kabete ama ni wapi, katikati ya barabara. Hakukuwa na na gari. Barabara ilikuwa empty. Hapo sasa ndio tukaambiwa shukeni. Sasa hapo unasukumwa, tukashuka watu 6. Na yule lori sasa imeenda within a short time mazee, Subaru 3 na speed. Saa hizo zimepiga kona, watu wanaume wametoka, wamekok, kuingizwa ndani. Tulipigwa man. Beating ilianzia hapo sasa, ile sasa beating real. Each was then forced into separate rooms in undisclosed areas where they had been taken to. The beatings continued. Ilikuwa room kadogo, chafu, ni hapo ulikuwa unakojolea. Yani hapo ulikuwa unaenda choo. Mimi nilikuwa katikati ya Ndonjiro and then cop side. After that, I just thank God I'm alive. I'm not okay. Feeling so bad. Just from the head scan, and they found that I've got. Na wakati wa Kenya wakijadili usalama, mwanasiasa mmoja akaamua kuzungumza jambo tofauti kabisa. George Natembeya alitoa kauli ambayo pia ilivuta hisia nyingi. Kwa mujibu wake, nafasi za juu serikalini zinapaswa kutolewa kwa kuzingatia uwezo wa mtu badala ya kuangalia anatoka jamii gani. Kauli hiyo ilichochea mjadala mpana kuhusu uongozi, uwajibikaji na matarajio ya Wakenya kuelekea uchaguzi ujao. President Ruto, sio lazima head of public service akue kabila yako. Sio lazima mkubwa wa jeshi akue kabila yako. Sio lazima mkuu wa polisi akue kabila yako. Sio lazima PS wa treasurer akue kabila yako. No. Angalia Kenyans who are competent, weka kwenye hiyo nafasi, wafanyie wa Kenya kazi, tuondoe matatizo ambayo tuko nayo. Nikisema hivyo wengine wanaingia emotion. Wakati hao wakubwa wenu wanakula pesa ya barabara, ni mbukusa na kanyaga kwa matope, para mama wakaleti wanakanyaga kwenye matope. Lazima tufungue akili ama namna gani? And freedom of the press is paramount. Taifa la Kenya ambayo limetishwa saa hizi, watu wote wanaogopa. Hata bunge inaogopa. Kwa bunge hao mnaona hapa ni wanaongea kwa bunge peke yake. Hata Wetangula ukienda kama wewe na umezao criticize Ruto, hupatia nafasi ya kuongea kwenye bunge wewe kupatia. Sasa media ndio alternative voice. Wakati wanasema haya ndio mambo na they are providing facts kwamba wao wanasema miezi 6. Wao wanaleta vita ya nini? Leo hii bureau chief was standard ule Nakuru. Namjua, wale nilikuwa regional commissioner najua jamaa. Ni mkale. Walikuwa wanataka kuabduct yeye. Kwa sababu gani? At Standard Media Group at wanaweka zile explosive headlines. They are explosive because they are saying the truth without whitewashing it. Sasa watu wetu, mimi naomba kanisa pia kabisa, maana kanisa ndiye tuletea Ruto. Alikuwa anasema Bwana Yesu asifiwe, mnasema asifiwe. Mkasema kwamba viongozi wanaletwa na Mungu na Ruto ameletwa na Mungu. Sasa ona ile maneno mlituwe. Mungu na jukumu pia nyinyi. Wachungaji pia lazima watubu, maana ni binadamu, si ndio? Only God does not make a mistake, but even religious leaders do make a mistake. You have to own up kwamba mlifanya makosa.
Hawa mama wakisema Mungu amesema wewe uchaguliwe, na wote watakupigia kura. Kwa sababu naamini kiongozi akiongea, kiongozi wa dini akiongea, tunaamini kwamba ni Mwenyezi Mungu ameongea. So use that authority vizuri, ili mkipeana guidance inakuwa guidance ambayo ni ya ukweli. Ruto alikuwa paka anaquote Biblia, paka yeye anahubiri, au mapastors wananyamaza, Ruto anahubiri na wanapiga makofi. Na hao ndio mapastors. Now see where we are now. So every sector in this republic lazima wajibike kuhakikisha kwamba tunapata mabadiliko. Ukiziangalia hizi video zote kwa pamoja, utaona zinaeleza simulizi moja ya kwamba kuna hasira, kuna maumivu, kuna hofu, lakini pia kuna Wakenya wengi ambao wanataka kusikika. Swali ni moja, je, viongozi wanasikiliza sauti hizi au watazisikiza wakati wa uchaguzi ujao? Niambie maoni yako kwenye comment section, ni video ipi imekugusa zaidi na kwa nini? Tafadhali tujadili kwa heshima, tukiheshimu maoni tofauti, na kama umefika mwisho wa video hii, andika neno umoja kwenye comment section ili tujue umefuatilia hadi mwisho. Bwana, mimi naitwa Rich Mizuka, sauti ya vijana wa Afrika Mashariki. Namba 1 ni mimi, namba 2 ni mimi, namba 3 ni mimi, 4 na 5 na waachia nyinyi hapo. Bwana, tukutane kwenye video ijayo. Mimi nawaambia Kenya mzima, tunaelewana? Kenya mzima tumekubaliana, hatutaki chuki, hatutaki ukabila, hatutaki propaganda. Tunataka kiongozi mwenye ako na mpango na sera na maono. Hivyo ndivyo tutaendelea pamoja. Na hawa jamaa, mimi nataka niwaambie, tafuteni sera mapema my friends. Tafuteni mpango mapema my friends. Tafuteni agenda mapema my friends. Bure tutawaonyesha kivumbi asubuhi na mapema tutawamalizia hawa jamaa. We are going to shock our competitors. This election coming, we will shock our competitors. Kwa sababu sisi tuko na mpango, wananchi wameona. Tuko na sera, wananchi wameona. Ni kweli ama si kweli? Wao wanatembea na matusi na ukabila na fitina na propaganda. Tutawanyorosha asubuhi, wasikuje kulalamika.